Hello, this is your pastor Tony Kapola. Nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza. Nataka tusome wote. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Read again with your loud voice. 1, 2, 3, go. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao. Nawarehemu maelfu elfu wanipendao. Nawarehemu maelfu elfu wanipendao. Nawarehemu maelfu elfu wanipendao. So rehema za Mungu is not conditioned on how much we pray. Yes. Rehema za Mungu is conditioned on how much we love him. Oh, yes. So his love, I mean our love to him, opens door for his mercy. Understand there? Yes. It's very important. Hako kakitu hapo ni kamuhimu sana mtu wa Mungu. Ni kamuhimu sana. If you don't understand this one, you will not worship God freely. You need to understand that. Anasema na warehemu maelfu elfu wanipendao. Na warehemu maelfu elfu wanipendao. So they may not be so perfect, but they love me. Hakuwezi kuwa na rehema kama kuna perfection. Rehema inaenda kwa yule asiyeweza. Nao Mungu anasema, najua uwezi, but carry my hands, come. Oh, yes. So, number one, ambacho nataka ukione, we worship him because we love him. Achana na vitu vingine anavyoweza kuvifanya na asivyoweza kuvifanya, ambavyo amevifanya na ambavyo havijavifanya. We come before him to worship him because we love to do that. Yes. I love his things. Yes. I love his presence. Yes. I love being around God's issues. Amen. You see, loving him sio kusema vi Mungu nakupenda, yani Mungu, yani mimi Mungu. Mungu nikwambie. No, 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 no. I love his things. I love his projects. Yes. I love him. I love being around his issues. I have my struggles, but I love him. Yes. Are you getting what I'm saying? Yes. It's very important. It's very, very important. Na ndio maana unaona huko mbeleni kwenye Agano Jipya Mungu ana base mahusiano yake na wanadamu sio kutokana na yale wanayoweza wao kuyafanya au kumfanyia. Ana equip mahusiano yake na wanadamu kwa kiwango chao cha kumpenda. Ndio maana unaona summon ya amri zote za Mungu. Of course tunasemaga ziko 10, lakini ziko zaidi ya 10. Ziko 154. So far as I'm concerned, nilizihesabu. Ziko 154. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hali yako ikoje hapo mtume? Na ilikuwa ukizivunja, wewe unajua au haujui umevunja. Wanasema wana sheria, the ignorance of law is an excuser. We cannot excuse you because you didn't know. Na jamani mimi nikatiza hapa nilikuwa sijui. No, no, no. Utatuelezea hayo mambo wapi? Ndani. Nishakutana na mtu anakuambia hivi, tumikia kwanza kifungo tutakuelewa.
Please, naomba turudie tena mistari. Mungu akanena maneno haya yote. Basi kwa sababu tumesema leo ni ibada ya kuabudu. Yaani nimekaa kwa namna fulani vya utulivu. Hamtaki kuitikia amina, hamtaki kucheka, hamtaki kutabasamu watumishi, mmeamua kuja kuabudu Bwana. Haya, nakubaliana na nyinyi. Amen. Kwa sababu nyinyi mmeamini kwa mnaamini kwamba kuabudu ni wimbo wa polepole. Sina mwingine. Sina mwingine. Basi hapo unaona umeabudu. That is catching your feeling. Yaani wewe unaonyo na kuabudu ni hivi. Oh baba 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 baba. Haiwezekani. Ilikuwa ni ibada ya kuabudu. Hapo nataka watu wacheke. Unaabudu ile ukiwa umecheka. Haya, tunanuna. Amen. Ignorance. Ignorance ni mzigo. Mwambie yako, ujinga ni mzigo. Tunasoma ile mistari mitatu alafu tunakaa. Na kuahidi kabisa mbele za Mungu tunakaa. 1, 2, 3, go. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mimi ni Bwana Mungu wako. Ndiye kutoa katika nchi ya Misri. Katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Rudia tena. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu. Patiliza wana maovu ya baba zao. Hata kizazi cha tatu na cha nne. And then. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao. Na kuzishika amri zao. Nina warehemu. Elfu elfu wanipendao. Na kufanyeje? Kuzishika amri zao. Sit down. Basi hapo kuna mtu amesema hivi kwa mara ya kwanza leo ameongea ukweli. Acheni hizo watumishi. Bwana asifiwe. Naomba nianze kwa kusema hivi. We relate with our God basing on the levels of our knowledge to him. Yaani ni mwenyezi anakuambia uwezo wako wa kuenjoy ndani ya Mungu. Mwambie tena uwezo wako wa kuenjoy ndani ya Mungu. Unategemea sana na ufahamu wako. Amen. Amen. Uwezo wako wa kuenjoy ndani ya Mungu unategemea sana nini? Wako. Your level of knowledge. Your level of knowledge. Kukosa maarifa kuna kunyima raha ndani ya Mungu. Kiukweli sio kama watu wanakukwaza, sio kama matatizo ni mengi duniani, ila kukosa maarifa. Jamani, watu wengine hapa tulipo mambo ni mengi. Lakini haitunyimi kuwa na raha because we know him. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani. Product ya kwanza ya ufahamu wako juu ya Mungu inakuzalishia nini? Amani. Yaani God cares about your peace than you think. Gogo anakuambia product yako ya kwanza unayoweza kuivuna. Unaweza kuivuna. Kutoka kwenye ufahamu wako juu ya Mungu. Ni peace. Peace. So kukosa amani kunaweza kumzuia mtu asiabudu. Now just because mimi sieni kanisani tena wamenikwaza. Nimenuna. You lack knowledge, simple knowledge.
na kukwazika na unafahamu, unajua ufahamu wenyewe unategemea makuzi. Na ufahamu ndani ya Mungu ndio unapima mtu mzima ndani ya Mungu. Kwa sababu huku ndani ya Mungu hatupimani kwa umri tuliokaa. Huku ndani ya Mungu tunapimana kwa kiwango chetu cha maarifa. Ndani ya Mungu, mtu mzima ndani ya Mungu, it depend, inategemea na maarifa alionayo. Hatumpimi mtu mzima ndani ya Mungu kwa umri aliokaa ndani ya Mungu. Kwa sababu tunao watu wazima wengi ndani ya Mungu. Na wamekaa siku nyingi ndani ya Mungu. Ila bado wana akili za kitoto. Kwa huku ndani ya Mungu, ile bidii yetu ya kutaka kumjua zaidi ndio inatuongezea sisi viwango vyetu vya utu uzima ndani yake. Na nikwambie kitu kingine sasa. Faida ya kuwa mtu mzima katika Mungu ni kwamba unaaminiwa zaidi. God can trust you more and can trust you for more. Kuna kuwa trusted more and kuwa trusted for more. Mungu anaweza kukuamini zaidi na ya kwake. Mungu anaweza kukuamini zaidi. Na unafahamu, hata kwenye familia zetu kawaida, kuna mtoto akikosa anachapwa. Kuna mtoto akikosa hawachapwi. Baba anawaita anaongea nao. Kwa hata kwenye maisha, adhabu za maisha zinatofautiana na level ya knowledge. I tell you. Mizigo tunayobeba kwenye maisha inategemea na ufahamu. Mgeukie na nao kumwambia inategemea sana na ufahamu. Yes. Listen to me, inapokuja kwenye maarifa ya Mungu, you have to be intentional. You have to be what? Intentional. Intentional. Intentionally seeking for the knowledge of God. Intentionally seeking for the knowledge of God. Yani, ujitengenezee yani kiu kundani, nataka kujua kutoka kwa Mungu. Swala la kifedha ndani ya Mungu. Mungu amesemaje kuhusu uchumi? Mungu amesemaje kuhusu amani? Mungu amesema nini? I want to know. And not just knowing, growing in it. Amen. Because we also have to know and grow in the knowledge. Yani ulichokijua sasa, master, grow into it. No more. Jua zaidi. Hallelujah. Amen. Narudia tena. Know God intentionally. You'll have rest. This is the reason why kwenye maisha, na niwaambie kweli watu wa Mungu, Mungu akikusaidia ufahamu wako ndani yake ukaongezeka. Trust me in the name of Jesus. Trust me in the name of who? Jesus. Watu watakuwa wakisubiria uanguke chini. Na kuambia kweli. Achidone. Because they will be waiting for you to fall basing on their knowledge. Right? Lakini wewe na mahusiano yako na Mungu mko mbali sana. Unajua, the more, okay, mahusiano ya Mungu yenyewe yanategemea na maarifa. Ushaona watu ambao wanajua sana siri za serikali kiasi kwamba you cannot it's risky to take him out. Mungu anao watu hao. Yes. Kwenye ufalme wake wanajua sana siri zake kiasi kwamba ni risky yeye kuwapoteza. One of them, Yona. He's risky. Yani Mungu anaona it is risky to lose a guy. The only guy with a message kwenye city is Jonah. Imagine mji unaitwa Ninawi. Mungu amecheki. Hakuona mtu. Yona Mungu anamtoa Yona kwenye mji mwingine. Mtu pekee aliyenielewa na mtu pekee anayenijua, anayeweza kunielezea in simplicity katikati ya watu wa Ninawi, in a way that from the king to the last guy in the city, they got born again one day. The man never had a great crusade. Remember, aitapikwa ufukweni. So kule kule ufukweni, akaanza kuhubiri. Anakuja Mungu kwa choma. Nakumbuka anahubiri huko Ataki, akiwa amenuna, akiwa amekasirika. You understand what I'm saying? Yes. So akasema tu jamani, he preached the most short seminar. It made the king in the palace and the whole country to be born again in one day. What an investment.
You see, vitu ambavyo tunafikiri sisi kwamba tukizifanya muda mrefu ndio Mungu atatokea. Some of the people, they just lift up their hands and say, Father, we thank you. The moment, Father, we thank you, things are done. Relationship. Relationship. Wewe unafahamu kwamba mtu unayeomba asaini barua yako ambaye unaona ni ngumu kumpata, kuna mtu mwingine anayeye anampigia, anambonyezea simu, sitaki unipigie. Utanielewa baadaye. You understand? Mwambie yako mahusiano. Mwambie relationship. Yaani kuna mtu wewe unatamani kabisa kwenye maisha yako. Hmm? Kama nikipata hata namba yake ya simu au anisainie tu barua yangu. Ume miezi sita sasa unaomba kwa Mungu, unafunga ili asaini barua. Na kuna mwingine. Hapa inawezekana ni rika lako. Anapambana. Mwamba anapiga simu, anaambia hivi, sitaki. Bwana yeye, nimekwambia usinisumbue, niache. Anakatiwa simu. Mbaba kabisa, mtu mzima. Maisha. Mwambie yako maisha ni mahusiano. Inategemea sana mjini unawasiliana na nani. Ndivyo ilivyo kwenye viunga vya rohoni. Oh yes. Ndivyo ilivyo kwenye viunga vya rohoni. Believe me, it is God who set these things. God loves everybody but does not trust everybody. Can you be trusted by God? Hasa level zetu za kuaminiwa na Mungu zinategemea sana. Unajua hapa bado sijaanza kufundisha because I'm waiting for the for a certain settlement in the spirit. And I feel there is no settlements. My spirit is troubled. Na utulivu na utafuta wa rohoni. And then I will start preaching. Bado sijaanza kuhubiri. Hapa nazungumzia mahusiano jamani. Kwa nimeanza kuzungumzia worship. Bwana asifiwe. Amen. Next time. Yes sir. I will have to do this service. Ya worship. Nyinyi mnatakiwa mwe nyumbani. And I'll have to do it online. So that I can have enough utulivu nao utaka. Utulivu nao zungumzia sio ukimya. Unajua kuna ukimya na utulivu. Sizungumzia ukimya. Nazungumzia utulivu. I can sense in my spirit. I might be, you think I'm joking. I can sense in my spirit that there is no, there are spirits of people here. Yani roho za watu zinaruka ruka hivi. I'm troubled. I'm seriously troubled. My spirit is seriously troubled. Tulivu ni mdogo. I pray for grace. Amen. Naombea neema ya Mungu. Sio mimi najiombea, naombea nyinyi neema. Amen. Sio mimi tu ambaye niwahi kuwa disturbed in the spirit, even Jesus. Sema roho yangu ina huzuni nyingi. Tena Yesu ndiye alikuwa baraka. Sema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ushe kuhuzunika mpaka unataka kufa. Yaani sio unahuzunika unataka kufa, yaani ina huzuni, yani huzuni kama ya kufa. Jamani kufa sio kuzuri, kufa ni huzuni. Mgeukie nakwambia usife. Are you calm now? Yes. Roho yako imesema, nyosha mkono wako juu kulia. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nina utulivu. Nina utulivu. Roho yangu iko tayari. Roho yangu iko tayari. Kupokea. Kupokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. So people of God, I was talking about knowledge. Ufalme huu kila kitu kinafanyika kulingana na maarifa. Kiwango chetu cha maarifa cha kumjua ndio kinatupa sisi freelance in him. Kinatupa sisi kumenjoy zaidi. Tunatofautiana level zetu za kumenjoy Mungu kwa sababu ya kumjua. Hatumjui. Wengine kiwango chao cha kumjua ni kidogo. Kwa inawasababisha hao watu wa Mungu hawana moment ya kumenjoy Mungu. Yaani
Biblia inasema unamjua Mungu wa kumpapasa papasa. So there is a way you cannot get full of him. Na nikwambie kiwango chako kidogo cha kumjua Mungu kinakulimit pia confidence yako. Yaani kinalimit maisha yako yote. As long as you have decided to be in Christ, as long as you have believed in him, as long as umeamua kuwa ndani ya Kristo, umeamua kuwa ndani ya Kristo, understand this. Your life is no longer in the world. It is now in Christ. Ndio maana Yesu anasema hivi, you are in the world but not of the world. Maana yake mko ulimwenguni, mko duniani lakini hamtokani na hiyo. Kwa sababu hiyo staili yenu ya maisha ni ya tofauti. Namna mnenu ya kwenda ni ya tofauti. Sasa kama hauna ufahamu wa kutosha ukiwa huku ndani ya Kristo. Kwa hiyo huku ndani ya Kristo kuna ufahamu wake, kuna namna yake ya kuishi ambayo kama haujaipata ya kutosha, kuna namna roho yako itasumbuka. Maisha yako yatasumbuka, utakwama, hautakuwa na utulivu wa namna unavyoendesha maisha yako. Utakuwa huko huko ndani ila unaendesha maisha yako kama huko nje. You'll be struggling every single day. Utakuwa ukitafuta majibu ambayo huyaoni. Na nikwambie struggle ya kwanza ambayo inatokea kwenye maisha yetu, tunakosaga utulivu wa ndani. Sasa zungumzie utulivu kama ambao nilikuwa nimeukosa mimi. Huu wa kwangu mwenyewe. Nazungumzia utulivu wa maisha. You become desperate in life. Mwaye kusoma ile andiko anasema hivi, be anxious for nothing. Kwenye Biblia kuna mahali Yesu anasema hivi, be careful for nothing. Be careful for nothing. Na duniani unaambiwa hivi, be careful. Huko kwa Yesu anasema hivi, be careful for nothing. Huko tunaambiwa hivi, be careful for nothing. Care for nothing. Worry for nothing. Ila huko anasema hivi, jiangalie mwenzangu, be careful. Huko anasema be careful for nothing. Let everything in your life iendeshwe na awareness ya kwamba he can supply. Oh yes. Awareness ya kwamba he can do it. Hallelujah. Amen. Awareness. Na awareness nenye inaletwa na nini? Knowledge. Revelation. Mgeuke na kwambia tuendeshe maisha yetu kwa yale tunayoyaona. Bali tunaendesha maisha yetu kwa ufunuo. Ufalme huu mwenye ufunuo ndo anatamba. Oh yes. Huko kwa Mungu mwenye ufunuo ndo anaishi. Do you know? Okay. Do you know unaweza ukaishi? Mfano mwingine. Do you know kuna vitu wewe unaamini huwezi? Wewe unaamini hivi vitu mimi siwezi. Yaani kwa kweli hili mimi siwezi. Yaani ushaweka conclusion. Yaani nikwambie tena. Do you know kuna vitu ambavyo unaamini wewe hata nisipoomba, hata nisipoza hiki naweza. Yaani hiki kio ndani yangu. Yaani this is me. Hallelujah. Amen. Yaani you just know this one. I don't need even to pray. I can just go. Yaani ni hivi. Mfano mcheza mpira ambaye ni mcheza mpira legend, he doesn't have to fast to play ball well. Anajua tu yani it is in me to play football. Mfano anapiga mpiga keyboard pale, haitaji kusema baba katika jina Yesu naomba napoweka kidole changu kimoja kipatane na kingine ili muziki uweze kutokea. No, he just know. You see, ukiwa unaanza kupiga hii keyboard unakiangalia, unabonyeza huko, naangalia saizi hapa, naangalia huko mbele. And he doesn't have to look at the button or whatever. He just does this. And he can play something and we can understand the music. It is just in him. Now, huyu hapa unaona anayofanya, huyu ni muujiza wa mtu wa Mungu. Epiga ka melody fulani kaliko kamilika. Haitaji kuangalia. Yizi anaangalia, ah tabasamu.
Chingaji nasimaji. But do you know huyu? Ukimwambia afanye kitu kingine hapa, unaweza kuendesha gari manyu? Kidogo. Kidogo. Laza tuambie, unaweza kuendesha uwezi. Amna katikati. Tukupa gari manyu unaweza. Gia ngapi? Gia ziko ngapi kwenye manyu? Ziko sita. Naona, ana uhakika. Hataki bwana. What am I trying to say? Ubongo ule ule unaoweza kupiga keyboard bila kutizama. Ndio ubongo huu unaweza kuendesha na ndege. Yes. But interest. He never spent time. He never gave interest into that. Are you listening to me? Yes. Blaz unaweza kuendesha ndege? Boti. Interest. The same brain. Kwa sababu mpiga mwendesha ndege anaweza akamwangalia sasa, "Yeesh. I cannot do that." But do you know there is no wewe unaweza kaniwekea damu mimi kama tuko group moja. Kwa hakuna damu ya kike wala damu ya kiume. Do you know unaweza kanipa maini yako, maini yangu yakiharibika? Kwa hakuna maini ya kike aina. Do you know our brain, the way is wired? Yani kila kitu huku ndani, morphology za nje tu ndo zinatofautiana, lakini mapafu ni yale yale. Hamna pafu la kike, hamna pafu la kiume. Ah, mnajua hilo? Madaktari, nimekosea? Kwamba kwa sababu hii pafu ni la mwanamke, haliwezi kukaa ndani ya mwanaume. Inatofautiana maumbile? There is somewhere I'm going. So this guy, kuna kitu anaweza kufanya. Now, kwa sababu kuna kitu anaweza kufanya kwa ufahamu wake, haja kipa kitu kingine interest. So kila ambacho haja kipa interest, anasema hawezi kufanya. So Paulo anasema hivi, nayaweza mambo yote, yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini sifanyi yote. Anasema yote anafaa, lakini yote si sawa. It is in me to do all things. What a mentality. What a mentality. How do you face life matters. Because the way you face life, that's how life will respond to you. Yes. Ngeokini nakwambia maisha yatakuitikia namna ile unavyofuata. Ukisema ni magumu yatakwambia naam. Narudia tena. Ufalme huu unajengwa juu ya maarifa. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ni maarifa tu ndio yanafanya wanaangamia. If they have interest ya kuweka maarifa in a certain area. Kwa hiyo hapo ulipo ndugu yangu, any area that you are struggling, even in business. Niko naongea na mtu leo akaniambia hivi, "Pastor, biashara ni ngumu. Wateja hawaonekani." Trust me. Lile eneo ambalo unaona wateja waonekani, you have never. Okay. Probably you have. Maybe I should say you haven't given enough interest katika Mungu. How do I cause customers to come? Yes. Because trust me, there is a way. There is a way to make customers to flow. Kwa nini mwingine ubongo unaomfanya mwingine duka lake watu na flow? Ni ubongo ule ule. Interest. Tukiza ninakwambia interest. Ulikoweka interest ndio kuna issue. Where you have put interest, ndo kuna issue. Interest yako iko wapi? Wapi umeweka mtizamo wako, akili yako, ufahamu wako?
where have you put your mind into? Kwa mfano watu wampende hesabu hapa. Ubongo ule ule kufanya ufaulu Kiswahili ndio huo huo. It's the same. Kama naweza kupata A ya Kiswahili, trust me, A ya hesabu inaweza kupatikana pia. But I have not drawn interest. Ndio maana unaona kuna somo chuoni inawezekana unalifeli kila mwaka. Trust me, interest. You have never given fully time, mind. Yaani roho yako, akili yako, moyo wako haujaenda. Unje kuona una interest na mambo ya vyakula, alafu unauza nguo. Hallelujah. Amen. Una interest na mambo ya nini? Alafu unauza nini? Interest. So even the intelligence into that kind of business, hauna innovations mle ndani, hauwezi ku come up with any, yani you are not. Ushakumkuta mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni interest yake, kinaweza kisimpe hela, ila atatengeneza hapo ndani, atapaweka patakana mna fulani kiasi kwamba watu wenyewe watakipa kile kitu thamani. Anaza nani na kwa namna hii? Hallelujah. Hallelujah. Nicho ninachotaka kuambia kuhusu mambo ya Mungu. Yes. God can show up in our life. Amen. But how much are we interested? Because our interest, hallelujah. Amen. Are we interested with God to show up in our life? Because our interest will pull us to seek him. Tunataka kujua, tunataka kumfahamu zaidi, tunataka kuona zaidi, anawazaje juu ya hili, anaonaje juu ya hili, Mungu anasema nini juu ya hili, neno lake linasemaje juu ya hili, what far can I do, what more can I do. Ngeo kile ninakwambia, Mungu anatamani sana kujifunua katikati yetu, anatamani sana kujifunua katikati yetu. Ila interest, are we interested enough? Are we interested enough? Ngeo kile nakwambia, are you interested? Are you interested? Siku moja Bishop David Oyedepo alikuwa anasema, God told him that there is enough space on the top if you're interested. How much are we interested for God to pull us up? Yes. How much are we interested for us to see him in a big way? In a mega manner. We want to see him in a miraculous way. I'm interested. So interest, or you being interested, will make you invest more time, more money, more knowledge. You will be invested and you will invest into it. Yes. Hallelujah. Amen. Ushawahi kupigwa kibuti? Ushawahi? Unajua kwa nini alienda? Interested. You didn't put more effort. You didn't put more time. Believe me, bro. Believe me. If you could push more and focus and stay there, trust me. Yes. Maamuzi yangebadilika. Haya, hakunaga, yani kitu kikiwa sio Mungu, niamini mimi, hakidumu. Yes. Hakunaga msimamo wa kudumu. Kila msimamo unategemea umesukumwa mpaka wapi. You didn't push more, so I send you back. Amen. Mkorofi cheche.
kabisa. Yani niingie mjini na bidhaa yangu, nataka kuiuza. Mi you are telling me customers are not there. God has to trust us to that level. Yani Mungu anakiwa tuamini to that level. Ya kwamba with this one, I can take over the nation. Na mimi nasema kwa jina la Yesu. Amen. God will be glorified because of us. Amen. Sema Mungu niamini na mimi. Mungu niamini na mimi. Now understand this. It all begins with knowledge. Kwa sababu hali ya hewa ya ulimwengu, mambo ya rohoni, namna mambo yanavyofanyika haijawahi badilika. Tunabadilika tu vimo, sura, rangi, lakini morphology za rohoni hazijawahi badilika. Namna ambavyo Mungu ana operate in the spirit haijawahi badilika. Now understand, kama haijawahi badilika na Mungu ni yule yule, tukubaliane, namna ya kumuita, namna ya kumvuta haijabadilika. Yes. So tukubaliane, if he showed up kwa kina Daudi, he will show up to us if we are interested. Yes. Sasa hatujaweka investment ile walioweka kina Daudi, and we want to God to show up namna alio show up kwa kina Daudi, it is impossible. Because this God is a very fair God. Biblia inatuambia kabisa hana upendeleo. Na kama hana upendeleo mwanangu, kama Daudi aliwekeza, lazima anasubiria uwekezaji wako ufike kiwango kile, alafu naona ukitoboa. Trust me. This is the reason why we need knowledge. Hasa kazi ya knowledge nini? Inakuonyesha wenzenu walifanya hivi na hivi na hivi, wakapata matokeo haya. Mtumishi wa Mungu anaitwa Kenneth Hagin aliwahi kusema hivi, if the today believers will do like the way then believers did, they will have the same results like the way then believers received. Manake nini? Anasema hivi, waamini wa leo wakifanya yale ambayo waamini wa kale waliyafanya, watapata matokeo yale yale ambayo waamini wa kale walipata. Kwa hiyo leo hii tunaweza kuizima moto pia. Leo hii tunaweza kuzima makano ya simba pia. Yes. Leo hii tunaweza kupasua kuta pia. Yes. Leo hii tunaweza kugawanya bahari pia. Yes. Inawezekana ukuta wako usokee kama ukuta wa Yeriko. Yes. Lakini ukuta maana yake kikwazo. Inawezekana naona kikwazo chako. The same manna. Yes. The same God who break walls. Yes. He breaks walls even today. Amen. Changamoto nayo tukuta, tunafikiri kitu tumemjua vya kutosha. Jokie nayo kwambie punguza ujivuni. Ujamjua bado. Namnaga aliyemjua akamaliza. Hata hao walioondoka duniani wakatwaliwa na yeye, hawakumaliza kumjua. Paulo katika nyakati zake za mwishoni anaandika, nataka sana nimjue. Angels wenyewe wanamwangalia kila siku, kila wakiinama, wakiinuka namna hii, another glory. Level ya glory imebadilika kabisa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I pray tonight. Yes. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kutengeneza interests. Yes. Ya kumwabudu kutokana na ufahamu. Sasa nimesema maarifa. Now leo tuko hapa kwa sababu tunataka tumwabudu. Now what knowledge do we need for us to worship him? Nini tunapaswa kukijua as we worship him? Understand. Hili ni jambo la muhimu sana kulifahamu. Hatumwabudu Mungu kwa sababu kuna kitu amefanya. Ila tunamwabudu Mungu kwa character yake. We worship him as per his character. We worship him for who he is. So kuabudu ni kujitoa fully kwake. To worship is not just a song. Worship is to give out your worries.
like I know you are able to take care of my matter. Yes. So I will sing of your goodness. Amen. Not tomorrow, not when the things are done. I will sing your goodness in the moment of your on the trouble. Well, I'm still in the trouble. Yes. Bado nikiwa kwenye mastruggle yangu, yes. Nikiwa kwenye changamoto yangu, yes. I will lift my hands and worship because I have trust in your ability. Yes. Worship is not the level of faith. Hatumwabudu Mungu because we have faith. Tunamwabudu Mungu because we trust. There is a difference between having faith and having trust. Trust and faith are two things different. Faith is the evidence of the things hoped for. Trust is knowledge. I know you. Whether you do it or not, I know it is in your power to do. I trust in your decisions. I know you are a good God. Your goodness is too much. You cannot let me suffer. If you allowed me to suffer, means you have something better and good more than what I'm experiencing now. Yes. So I worship you. Amen. Worship. Tunaita ibada. Kuabudu. Kujitoa. Hakuna kuabudu bila kujinyima. Maana yake nanyima hisia zangu. Kwa kawaida, kwa haya ninayopitia, nipaswa kukulalamikia. Nipaswa kusema wewe Mungu kama upo, kwa nini unaniacha nalalamika? No, because I am here to worship. Nanyima matakwa yangu. Najinyima hisia zangu. Nasema hivi, Bwana haujanipa, lakini wewe ni Mungu. Yes. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Yes. Kwako huko uweza wote. Yes. Ah, ninayoyapitia haibadilishi uhalisia. Yes. Ya kwamba wewe ni Jehova peke yako. Yes. Hallelujah. Amen. Knowledge. So an ignorant man, sizungumzi ignorance ya ujinga ya kwa maana ya kebehi au tusi, nazungumzia kwa maana ya kiwango kidogo cha ufahamu. Okay, worship is for the matured. Maybe I should say that. Praise can be for the kids, but worship is for the matured. Mwai kuwa a big sister or a big bro at home, and then when your siblings are complaining of something and you have experience with your mom and dad, and you know the way they are doing things and they are working so hard, alafu hawaja provide, you know what is happening? Your mom or your dad will not talk to your brothers, will not talk to your siblings, will come to you and say, try to explain to your brothers. They should know life is tough. Alafu namwambia mamako, relax mom, I will take care. Swali ni hili. Ninapokuja kuwatuliza ndugu zangu, je, nakuwa mimi nimekula pembeni kimya kimya? Nakuwa mimi nimepewa kitu changu kimya kimya? Na mimi napitia kipindi kile kile, but I'm at peace now. Wale ndo wanahangaika, but I'm making them to cool down. Yes. Listen to me, my brothers and sisters. Sometimes we come here cooling you down while our hearts are boiling. Maturity. I worship you when things are cool and when things are worse. I worship. I'm here. I'm a worshipper. Oh, yes. Ndio wana bibi anasema Mungu anawatafuta worshipers. Kwa nini? Kwa sababu anajua duniani mambo ni mengi. Mapambano ni mengi. So, worshipers can stay. Worshipers will stay. No matter what is going on, will stay. God trusts more worshipper than a praiser. Yes. In his presence there is fullness of joy. So, tunapomwabudu Mungu, remember na kukumbusha tena. By the knowledge we know, we worship him by character. By his character. Sema by his character. By his character. Sema by his character. By his character. Sema by his character. By his character. Not by what he has done. No. By his character. What do you know about God? Yes. Kwa wimbo wa kuabudu, unapaswa uzunguke kwenye kile tunachokijua kuhusu Mungu. Wewe ni jemedari. Mungu wa vita. Hakuna kama wewe. Tunaposema hakuna kama wewe, tusio tunasema hakuna kama wewe kwa sababu ni kibwagizo kinachofanania kwenye wimbo. Yaani kinakaa vizuri. Ukiweka hakuna kama wewe pale, kinakaa vizuri. Hapo kwenye wimbo ongezea saa hakuna kama wewe ita sound vizuri. No!
hatusemi hakuna kama wewe kwa sababu ina sound vizuri. Tunasema hakuna kama wewe kwa sababu truly, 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 yes, hakunaga kama wewe. Amen. So in the next moment, as we are going to worship here, when you say hakuna kama wewe, in your mind, waza ndugu zako wote wanaotegemea uganga na ushirikina. Daudi anasema hivi, wao na wao wana miungu, lakini Mungu kama wewe hayupo, yes, katikati yao. Yes. Miungu yao ina macho lakini haioni. Yes. Ina masikio lakini haisikii. Yes. Ina mikono lakini haishiki. Yes. Nikilinganisha miungu yao na wewe, oh, you are different God. Amen. You are different God. Yes. Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye, Bwana, wewe umtakatifu. Na mtakatifu kwa mfano, mara nyingi tunaimbaga hivi, Mungu ni mtakatifu. Most of time naimbaga Mungu ni mtakatifu. Do you know the meaning of mtakatifu? Mtakatifu sio manake nyeupe. Mtakatifu sio manake kwamba shati jeupe. Wazao wengine mkiwaza utakatifu, mnawaza vitu fulani vyeupe vyeupe. Joho jeupe. Hallelujah. Amen. Au. Well, okay. Wewe unajua definition yako ya utakatifu. Tuambie ukweli, ukiwaza utakatifu unawaza maana yake nini? So, kwa mfano tunaposema hivi, God you are holy. Narudia tena. We worship him from the knowledge. From what? Mtikisa jina yako, mbio unaelewa na mchungaji anachokifundisha? Au unatonoa macho tu kama umeona mbilimbi? So when we say God you are holy, na wazo Mungu ni mtakatifu. Mfano, Mungu ni mtakatifu. We are explaining, we are telling the world and the universe, we are remember, utakatifu ni character yake. We are going back to his character. Amen. Amen. Tunaposema Mungu ni mtakatifu, what we are trying to say is this. Mtakatifu ni manake isio na dhambi, isio na mawa. Now, dhambi ni nini? Dhambi bila sababu ni kupungua. Sin. Yeah. Sin sio ulevi au madugaduga tunayoyafikiri. Sin manake you are below the original word of sin. Manake you are shortage. You have shortage of glory of God. You are shortage of godliness. Yani uungu na viwango vyake, wewe umepungua. Umepungua kwenye viwango vyake. So you cannot come to his courts. You cannot come kwenye presence yake kwa sababu you are below. Kwa ana viwango vyake. So when we call him holy, tunaposema holy, maana yake asiyepungua. Yes. Asiye na dhambi. Asiye na upungufu ndani yake. Another definition of holy, maana yake asiye na mawaa. Asiye na udhaifu, asiye na makunyanzi, asiye na tashwishwi, asiye na shaka, asiye na kupungua kwa aina yoyote. You are a perfect God. You are a holy God. Maamuzi yako yamejaa utakatifu ndani. Maamuzi yako hayana upungufu. If you decide that I stay in Dar es Salaam, or I stay in India, or I stay in Bangladesh, wherever you decide, if it is you who decided me to stay there, you are holy. Hakuna upungufu. I will have you in fullness. Oh, yes. Sema knowledge. Knowledge. Hata Mungu mnaelewa anachokisema? Yes. Au nakoma tu hapa afu amuelewe. Unaelewa? Yes. God you are holy. Hasa ukiambiwa hapo tuimbe hivyo, mtakatifu Bwana. Umtakatifu. Umtakatifu Bwana. Sasa kawimbo hako kanaweza kukukapture feelings. Wewe oh papa papa pa, mtakatifu. Ukajikuta tu unalia huku hujaelewa hata mtakatifu ni nini. You need to go, hata kama you're going to tears. Unawaza katika mambo ambayo Mungu ameruhusu yapitie. Alafu naambia Father, I don't doubt you. Yes. I'm not worried. You are holy. Yes. You are holy. I accept this too. Yes. This pain I take it too, Lord.
this breakup that I've gone through, Father, thank you. You are holy. Yes. I don't know much, but I trust in you. Yes. I prayed for this guy to stay, and he went away. Father, you are holy. I prayed for this job, and I even saw in the dream that the job is mine. I confess, I did all the signs and tokens, and pastor said, go and you'll take it. And yet I lost the job. Father, I trust you. Oh yes. Najua wewe sio muongo. Yes. I know who you are. Yes. I know who you are. Yes. You are perfect in all your ways. Yes. You're perfect in all of your ways. Perfect in all of your ways. Hallelujah. Amen. He's perfect in a way, in his ways. If he decides to take us in the... Remember, aliwachukua wana wa Israeli wakati anawatoa Misri. Misri mpaka nchi yao ya ahadi. Kulikuwa na njia ambayo ni fupi wangeweza kufika ndani ya siku tatu. Akawapitisha njia ya jangwani. Ni jangwa lina ukame, but perfect in all his ways. Katikati ya jangwa unaweza kutulisha. Oh, truly, truly. We feel the sunny. We see the sun. There is no farm. When mwenzake Musa anamwambia hivi, hivi haujui. I feel this in my spirit. Oh, yes. Let me tell you. Worship is having patience with God. Amen. Subira na Mungu. When things are not going in the way we want them to go, we lay down our life waiting for him joyfully. Yes. I worship you. Amen. I'm here to worship. Because awezi kusema, usiwe na miungu mingine kama ajui kuna possibility ya wewe kugeuka kwenda kwa miungu mingine. Yes. Na kwa nini tunaenda kwa miungu mingine? Impatience. We waited for so long. Now friend wangu Adija akaja kaniambia, kuna dada huyo akikuchanganyia maji one time, unatoka mbona? Mimi nimemchanganyia. Ona, ona. Sasa hivi nyota yangu imeng'aa, sina nuks, mambo yanaenda. Unawaza mimi juzi nimeachwa, sinuksile. Unawaza biashara haziendi, sinuksile. Unawaza kila ukienda mahali vina kukataa. Ni nuksi, sio nuksi? Nuksi. Unawaza unasema hivi, Jehova Adija, Jehova Adija. Unawaza unasema hivi, Mungu naye anaelewa. Na siku hizi wana maneno yao fulani. Wanasema tunakuchanganyia dawa. Kwa uweza Mwenyezi Mungu utapona. They are taking you out slowly. Kwa unaona? Kwa uweza Mwenyezi nani? Huyu Mwenyezi Mungu ni yupi? Ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo au Mwenyezi Mungu yupi? Wana mtu akwambia tu Mwenyezi Mungu ameiacha ina hang namna hiyo. My friend, check it. Yote vianza Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Mungu alimpa Yesu jina lake. Kwa lile jina Yesu, sio jina la Yesu. Jina Yesu ni jina la Mungu. Na nataka kuuliza, alipokuambia unapona kwa uweza Mwenyezi Mungu, yupi? Jamani Mungu asifiwe. Yupi? Yupi? Kuna watu bwana zao ni Mungu. Do you get what I'm saying? Yes. So we worship because we have patience in him. We have patience in him. We have patience in him. Yes. I'm here because of you. Amen. I lay my life to you. Yes. You are my God. You are the owner of my life. Yes. I have more faith in you.
I trust you. Yes. You'll take care of my future. Yes. I'm not worried anymore. Yes. I trust in your power. Yes. You are all-powerful God. Yes. I know you can do it. Yes. Even if you not do it, I still know you are God and God alone. Amen. Hakuna atakaye badilisha wewe ni nani ndani ya moyo wangu. Yes. Hakuna kitakacho badilisha huyo. Yes. In my heart. Yes. Sema Jehovah. Jehovah. Hakuna kitakacho badilisha. Hakuna kitakacho badilisha. Wewe ni nani ndani ya moyo wangu. Wewe ni nani ndani ya moyo wangu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This is Abraham, our father of faith. Yes. Mungu anampa mtoto wake wa pekee anaitwa Isaka. Of course alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmael. Lakini Mungu akasema hivi, for him to worship him, I must prepare environment of checking his heart. My friend, worship is not from the mind. Worship is from the heart. I don't know why I'm worshiping. I don't know why I keep on going to church, because my mind tells me this God is wasting my time. My mind tells me I prayed so much and I think nothing happened. My mind preaches to me and tell me things are not working. My mind tells me God is not doing anything. My mind has shown me my friends who are not really prayerful, but they are making it in life. My mind has shown me a friend who is stealing and making money in life. But my heart tells me that's not my way. My heart tells me I have God in heaven. My heart tells me something will happen. I should just wait a little bit. My mind tells me time is going. Yes. You will not make it. But my heart, there is something my heart tells me. Yes. Worship will follow the heart. Yes. And not the mind. Amen. This is the reason I'm saying, Nina warehema elf elf wanipendao. Because pendo haliko huku. Pendo liko humu. Pendo liko moyoni. Pendo liko moyoni. Sometimes we love God, not because of what he has done, but we love him because we don't know. We don't know why. Don't know why, but we just love roaming around his issues. The time has come. Yes. People should know you, that you are a worshiper. Yes. Ni wana kasi mivi wale wana umabudu mungu. Imewapasa wamabudu katika roho. Na kweli. Manake in them, they should think of the spiritual things. They should think spiritually. They should see things spiritually. They should worship in the spirit of God. Anabazima katika roho. Manake ni katika roho mtakatifu. In the spirit of God. Worshiping him in what you see in the spirit. What do you see in the spirit? Do you know in the physical, we may lose hope. But in the spirit, we can have a certain hope. Ambayo njiani auma kwenye macho ya nyama. Haionekani. Tumaini lionekani kwenye macho ya nyama. Lakini rohoni. Neno la Mungu ni roho. Anasema maneno niwaambiayo mimi ni roho. Tena ni uzima. Rohoni. Kuna vitu tunaviona. Kuna picha tunazihisi. Kuna vitu tunavi envision. Now we worship him basing on what we see in the spirit. Oh, yes. We see his power. We see his ability. We see what he can do. We see what will change. We see what he can perform. Yes. So we worship him. Okay. Worship is not for the present. We worship him because of the future. Oh yes. We worship because of hope. Mabaya jiraniyako tumwabudu Mungu kwa sababu ya tumaini. Sio kwa sababu ya kilichofanyika. Kwa sababu unajua ukimjua mtu unaweka tumaini ndani yake. Hallelujah. Amen. Meelewa watu wa Mungu? Yes. Meelewa? Yes. So as we stand and worship here, open your heart. Hallelujah. Open your heart and usizuge kwamba ukumbuki kwamba kuna vitu havijaenda. Worship na hayo mambo. Kwamba I don't really understand, but I know you are God. I know you are God and there is no one like you. Amen. Sema anawarehema elf elf. Anawarehema elf elf. Wampendao. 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 Daudi anasema jeshi lijapo jipanga kupigana nami sitaogopa.
Nitainua macho yangu nitizame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wangu. Yaani hamwambi Mungu kwa haya aliyoyaona. Anamuelezea kwa jinsi ambavyo anajua anaweza. Do you know? Kumsifu Mungu wakati hujamuona akifanya ni imani kubwa kuliko kumsifu Mungu wakati amefanya. Do you know the way our children have faith in us? Unajua vile ambavyo watoto wetu wana imani na sisi. Yaani pale vitoto vyangu vile vimekaa pale vinaamini mshua ana hela kinoma. Yaani our father has crazy money. Wakati kuna moment they are father. Every moment we doubt God, it's like we are telling him, God, you don't know life, we know. Mungu hata sisi tunajua maisha, Mungu hata sisi tunajua maisha. You see, imagine mtoto wako anamwambia, mama, mimi mwenyewe najua maisha. Kwa hiyo najua sisi tunapambana sana. Like, come on, hata kama unajua kama napambana na maisha. Sasa ndio niambie. Umekuwa Toka. Ndio anasema mtu yote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Afai. He wants us to trust him. Tumtrust kama mtoto mdogo anavyomtrust mzazi wake. Yaani mtoto namrusha namna hii. Anaamini si hapna pressure. Kanacheka. Haelewi kama huyu mama bahati mbaya anaweza kangatwa na siafuku. Akafanya, "Yo, dog." This is what made our brothers and sisters in the Bible go through fire. They saw literal fire. That was worship. Anasema hivi, hata asipo tuokoa. Hatutaabudu Mungu mwingine. Hatutaabudu mwingine. Anasema, hata asipo tuokoa. Wamewekewa sanamu pale na wamewekewa tanuru hapa. Anaambiwa hivi, we have to worship. Otherwise, mnaingia kwenye litanu. Anasema hivi, mfalme, hatuna sababu ya kujieleza sana kwenye swala mchakato wetu wa kuabudu. Sisi tunajuaga tangu Israeli hakunaga Mungu mwingine isipokuwa Jehovah. Na imeandikwa tusiabudu Mungu mwingine. We will never worship another god because we lacked money. No, we will never worship another god. Yes. Ni sheria ya hii kampuni, wote asubuhi tunaabudu hiki kinyago. Unajua anachosema? Mungu mwenyewe anajua maisha ni magumu. Nitachukua sadaka yangu. Nitachukua hela yangu, nitatenga fungu la 10. The Bible says, utii ni bora kuliko sadaka. So God really is not looking for your money. He's looking for your worship. Mungu anampa Abraham mtoto, alafu anamnyang'anya Ishmael. Ishmael anaondoka na ingia mtaani. Ile yote ni ibada watu wa Mungu. Ishmael ni mtoto wake. Na ni mzee sasa. Hana uhakika kupata mtoto mwingine. Vipi akaka Isaka kakifa ghafla? Mungu anamwambia hivi, nipe mtoe huyo Ishmael, fukuza, kwa sababu nitamfanya kuwa mkubwa uko utakaoenda. You have to trust me. Abraham, you have to trust me. Worship is trust. Yes. And then huyo Isaka sasa anakuwa. And then katikati ya makuzi ya Isaka, boom. Kigongo kingine kinakuja. Nipe mwanao Isaka. Nenda ukanitolee. Angalia alipokuwa yuko njiani, wale watu wanamuuliza, "Mzee, dhihe." Anajibu anasema hivi, "Sikiliza. Nyinyi mtabaki hapa. Mimi nitaenda pamoja na kijana tukaabudu." So kwenye mlima Moria, Abraham in his heart, "I'm going to worship God. How am I going to worship him? By sacrificing my own son." Hata kitabu cha Warumi anaweka vizuri, Romans chapter number 4 pale. I want us to read there and then we go into worship.
Warumi sura ya 4. Yes. Mstari wa kwanza anasema tuseme nini juu ya Abraham baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yanasemaje kuhusu Ibrahim? Alimwamini akahesabiwa haki, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye aliyemhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake huyo mtu imehesabiwa kuwa haki. Imagine, anasema huyu mtu anaweza akawa sio mtauwa, anaweza akawa sio mtakatifu, ila anamuamini yeye, yes, anayewahesabiaga watu haki. Yes. Hallelujah. Amen. I don't really know what will happen, but I trust in you. Ninakuamini wewe unayeweza kuwatoa watu kwenye mashimo. Yes. Inahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 7. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Wait. Kuna bonge la maisha hapo. Heri mtu yule ambaye afanyeje? Cha kwanza. Heri waliosamehewa makosa yao. Heri waliosamehewa makosa yao. Hajasema heri waliomba msamaha. Heri waliosamehewa makosa yao. Alafu waliositiriwa dhambi zao. Waliositiriwa dhambi zao. And then heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi. Kwa hiyo kuna watu wako mjini ambao Mungu hawahesabii dhambi. I'm sorry. Inawezekana ikakukwaza hii statement, lakini trust me, anasema blessed is the man that God does not count sin. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya hicho yote, lakini Mungu amhesabii. Ndio maana anasema viheri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi. Bila kuna wengine ambao Bwana anasikilizia hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii. Ila kuna mmoja mjini ambaye Bwana kila akimwangalia amhesabii dhambi, anakula bara. It is written there. Imeandikwa hapo, anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Yaani matukio yale yale ambayo anafanya mtu mwingine anagongwa. Na matukio yale yale ambayo kuna mwingine ambaye Bwana hamhesabii dhambi. David and Saul. Same throne. One alifanya kosa hili. Same throne, another one did all the mistakes, and God said, I have never seen a man like David. Okay, who was David to God? Watendao mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walianguka na kujua Bwana ndiwe kufungu langu, Bwana ndiwe wokovu wangu. Anasema wewe ndiwe jabari langu na ngome yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni muogope nani? Bwana ni uzima wangu, ni muofu nani? Yes. See, maisha yake yote yamekuwa centered. Watu wa Mungu, understand this guy. Zisomeni Zaburi uzielewe. All his life is centered in God. Asema, the Lord is my portion. The Lord is my portion. Kwa hiyo, tukihesabiwa mishahara humu ndani, tukimaliza kufanya kazi, not laki nane is my portion. Mm-mm. The Lord. You understand what I'm saying? Yes. Kwamba, I don't really care what, how much they are going to give me. Because in my account, the Lord is my portion. God is my money. God is my currency. Amen. Do you know God, Mungu aliwahi kumwambia Abraham hivi? Usiogope Abraham, I am your portion. I am your portion. I am. Baada ya kugawana Lot urithi. Yes. Lot ameenda kwenye bonde la Sodoma linalopendeza. Mungu akamwambia, relax. I am your portion. Maana yake nini? Kwenye vipande vya ardhi, mimi ndo ardhi yako. You walk in me, you move in me, you live in me. So you will never lack. You will never lack. Yes. When they come to invade in your city, they invade in me. Ndio maana nasema hivi, kwa Israel, Mungu ni ukuta wa moto uliowazunguka. So when they go anywhere, they are surrounded by the wall of fire. God is my portion. God
is my portion. Bwana ni fungu langu. Imagine that understanding. So unaona hapa, sikufundisha jinsi ambavyo unaweza kwenda kuteka masoko. Hallelujah. No, I'm bringing to you something ambayo most of us, we don't have time in this generation to learn. Everyone is busy teaching people how to win in life. But trust me, center your life in God. Oh, yes. Kwake hakuna kuwai wala kuchelewa. I have faith in you. Yes. Kuna wimbo mmoja. To God, when everything is gone and disappear, he can take the scrapers, all the craps, and create something that is amazing. Yes. Do you know Rahab alikuwa anaitwa Kaaba? Lakini ni grandmother of Jesus. Yani kwenye mji ambao walikuwepo watu wengi wa maana, Mungu alisema hivi, kwenye all this city, only one person that I will give grace to understand me ni Kaaba. Kama nawaona Pentecoste mlivyonuna. Imagine, yani ndo mtu pekee aliyepata opportunity ya kumuelewa Mungu, ya kutafsiri majira ya Mungu. Yes. Ni wanaza hivi, heri mtu yule. Sasa changamoto ya Mungu ni kwamba Biblia inasema he has no respect of a person. Yeye aliyeko mtaani na moyo wake umefunguka, anakatiza kwenye viunga vyake kukutana naye, anasema I like you, let's go. Unamuuliza Mungu ulitumia vigezo gani kumchagua Pastor Tony? Kwa sababu Mungu anasema I just found a boy in town and I said, "Boy, can we go?" And the boy said, "Yes, sir, let's go." Lakini ingekuwa wewe ungeza Mungu, chakula changu itakuwaje? Je, watoto wangu watasoma? No, I don't care. If I have what to eat or what I don't eat. You see, I'm going to be mke wangu siku moja hivi. I need money just for you and the kids, not for me. If I can cut your life and stay there, you can live anywhere. Kwa sababu sitaki kesi na serikali. Kwa umetelekeza familia. We only take care of our family because it's necessary for the government purposes. But as far as I'm concerned, the Lord is my portion. Yes. There was this day, alikuja mtu mmoja nyumbani, akatuletea 30 million, na tulikuwa tuna shida sana. Nikamwambia mke wangu, that 30 million, I have a feeling in my heart, Jehovah gave me somewhere to give. And we had a need. That is worship. Worship, nimekwambia hivi, ni kusema hivi, I have this, but God, this is not what I have. I have you. Yes. Ile ability ya kuexchange what I have in my hand na kusema wewe ndio kila kitu. Kwa sababu unajua ni rahisi kuimba wewe. Ukatia pale mawimbi ya sauti. Wewe. Ni kila kitu kwangu. Bwana anasema una uhakika? Wewe. Una uhakika? Unanyamaza. Wewe. Bwana mwangaliaga pita hapa akiwa naimba. Wakati mwingine anaweza akapaza sauti mkadhania upako umeshuka. Kumbe kuna sauti ananyamazisha huko ndani. Mungu anamuuliza una uhakika? Wewe. When everything is gone, when you have nothing. Yes. Will you smile like the way money is in there in the pocket? Worship is having hope when there is no hope. Anasema, when you read there, anasema Abraham, he had hope against all hopes.
Where there is no hope, the man had hope. He hoped in nothing. All on time, God. On time, God, your love is impossible. On time, God, your love. Oh. On time, God, just stay there. On time, God, your love is impossible. On time, God, your love. Doing miracles on time, God. Alafu na Maya anasema hivi, you are never too late. With you, there is nothing that is too far from gone. Yani when you say it is already gone, to him, hanaga it is gone. He can bring it back or he can produce another one. Yes. No matter what you think is destroyed, God can give you the best. So we worship him from that faith. Oh, yes. From that faith that we are so assured with your power and your glory. I know I have not lost anything. Hapo wakati huo, Isaka ameondoka. And you're telling him. Bibi anasema hivi. Ile ile Warumi. Let me show you something there. Anasema kwenye Warumi 4 kuanzia 13 pale sasa hivi, maana ile ahadi ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abraham na uzao wake, si kwa sheria bali kwa aliyehesabiwa haki kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi wa imani, imani imekuwa ni bure na ahadi imebatilika, kwa sababu sheria ndio inayofanya hasira. Maana pasipo sheria hapana kosa. Dokeri anakuambia, where there is no law there is no mistake. Na hii ndio mjifunze, hata kwenye biashara zenu, hata kwenye maisha yenu, hata kwenye maisha ya fedha. Kama hauna sheria ya kutunza hela zako, hamna makosa. In any organization where there is no law, people can do anything they want and there is no mistake. Sasa nasema hivi, kwenye kipindi cha neema sheria zimeondolewa. So maana yake, heri mtu yule ambaye Mungu. No, wait. Kama palipo na sheria ndio panakosa. Yes. Okay. Sheria zimeondolewa. Tuko kwenye kipindi cha neema. So what do we say? Heri mtu yule ambaye Bwana muhesabia. Kwa nini? Hana pa kuhesabia. Kwa sababu unahesabu tu kama kuna sheria. Yaani kwamba umekosa kwa sheria ipi? Kwa unaponiambia hivi, umekosa, nitakuuliza kwa sheria ipi? Kwa sababu as far as I'm concerned, there is no more law. Oh, yes. We are under the grace. So understand, this is another knowledge. And another reason to worship God. Amen. I worship you because I know you count no error when you look at me. You are the only God who can have patience on me. Yes. So I worship you because you are the only God on earth ambaye una rules. Za kwamba eti ili mtu aje kwako apokee anatakiwa apitie kanuni gani? Jehovah, you are God alone. Nikupeleke sehemu nyingine. Kumbuka, ameitwa kuwa mrithi, si ndio? Mstari wa 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele yake yeye aliyemwamini, yaani Mungu. Mwenye kufanyeje? Kuwawisha wafu. Anaitwa baba wa mataifa mengi, mbele yake yeye aliyemwamini, huyo Mungu mwenye kufanyeje? Kuwawisha wafu. Understand, we don't talk about what he did. Anamuita baba wa mataifa mengi wakati hana mtoto hata huyu moja. Akamwamini yeye Mungu mwenye kufanyeje? Kuwawisha wafu. So he is believing him basing on his character. Yes. Kwamba huyu kwa kawaida anawishaga wafu. Yes. I'm just giving you a platform to have faith. Amen. To believe on the impossibles. Yes. Hallelujah. Amen. Mmeelewa? Mmeelewa au mnaona nyota watumishi wa Mungu?
Mstari wa 18. Naye aliamini, alafu akafanyaje? Kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kufanyaje? Kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kufanyaje? Kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa. So when we worship him, kumbuka wale watu waliokataa kuabudu sanamu. That was worship. Yes. See, wale hawakuwa wanaimba. Okay. Tunakataa sanamu. Lakini kile kitendo cha kukataa kuabudu Mungu mwingine. Yes. Hallelujah. Amen. Na kukubali kuingia kwenye moto ni kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwamba we are getting into that fire just because tumekataa kuabudu Mungu mwingine. We don't know if he will save us, but all we know, yes, he's able God. Yes. He is able God. Yes. He is able God. Yes. Hallelujah. Amen. As we are going to sing songs of worship tonight. Amen. And launch out our prayer. Yes. I want you to ask God for the impossibles. Amen. I want you to have faith for the impossibles. Amen. Tarajia yasiyoweza kutarajiwa. Amen. Itarajia hatima ambayo ni impossible kutokea. Amen. Hallelujah. Amen. Worship has a tendency of reminding us, yes, that our God can do all things. Yes. To him all things are possible. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sema Mungu. Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Vikiwepo ni Mungu. Vikiwepo ni Mungu. Visipokuwepo ni Mungu. Visipokuwepo ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Sio kwa sababu vipo. Sio kwa sababu vipo. Ni Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Kando yako hakuna mwingine. Kando yako hakuna mwingine. Moyo wangu umejaa ibada. Moyo wangu umejaa ibada. Roho yangu itakuabudu. Roho yangu itakuabudu. Hata kama sielewi bado. Hata kama sielewi bado. I will worship you. I will worship you. I was teaching my firstborn daughter Leo Wanda. Nikawa namwambia, pick any verse in your Bible and I will talk to you. Akaipata verse nasema, what was that verse? It was 2 Corinthians and nasema hivi. If a man be in Christ, he's a new creation. All things are... Sasa, huku tazama is a new creation. Like, kwenye baby yake, kwenye nika, is a new creature. New creature. Do you know the meaning of new creature? Mana kama likuwa paka, huka kuwa inakuwa ndo. New creature. Alikuwa paka, anageuka kuwa sisimizi. New creature. Not a modificated creature. No, if a man being Christ is a new creature. Yes. He was a donkey and suddenly he's a lion. A new creature. Being in Christ can change us to be a new creature. Amen. New thing that cannot be burned out by anything. Yes. New creature. It was a tree. If it is in Christ, it can be a lion. New creature. So we worship him by expectations. Tunapomwabudu tunatakiwa tuwe na expectations. Sema expectations. Expectations. Simama juu kwa miguu yako. Yes. Ngio kile nakwambia hongera. Nani ameelewa alichokisema? Najua ulijiandaa kuimba nyimbo nyingi sana. Nimekukomesha. Ngina za hivyo ukituita siku nyingine hatuji. Usije. Ndiyo maana mnaona, hallelujah. Amen. Ndiyo maana mnaona, huku kwetu, huku Tanzania. Tuna matamasha mengi ya kusifu na kuabudu. Na tunachoishia kutoka nacho pale, ni majasho. You know why? Because no knowledge. Lakini nashangaa, watu wale wale ambao tunasoma habari zao waliabudu. Kwa wenzetu, when they worshipped God, God came down. Yes. And won their battles. Yes. I pray in the name of Jesus. Amen.
As we are going to worship God tonight, yes, we will sing songs here. Yes. Usiku huu huu. Yes. Anayetafuta maisha yetu ametafutwa. Amen. Hallelujah. Amen. Sema anayetafuta maisha yangu na yeye ametafutwa. Anayetafuta maisha yangu na yeye ametafutwa. Biblia inasema walipokuwa wakiimba na kumwabudu Mungu, yes, Bwana akatuma wavizi yao. Yes. We don't know what God does when we are worshiping. Yani akili zetu ziko tu kwenye gitaa na kinanda. Please, we have to go far. We have to know when we worship him and praise him, things are happening in the spiritual realm. Amen. Abraham anaenda mbele za Mungu anampeleka Isaka. Kabla hajamchinja, Mungu anasema hivi, sasa nimejua. I checked in your heart. Sioni usaliti. You will never betray me. I know. I know. Now, to bless you, I will bless you. Yes. He touched the heart of God. Let us touch the heart of God tonight. Amen. Naweza kuvumilia umwabudu Mungu bila kutaja tatizo lako? Unaweza? Hmm? Unaweza? Yes. Ndio anachokitafuta usiku wa leo. Amen. Bila kumweleza Mungu, Mungu. Kodi baba, kodi. Express his greatness. Amen. Unachomuita Mungu kwa hicho ndicho atakachotokea nacho. Amen. Ukimuita Mungu wewe ni mkuu, atatokea kama mkuu. Amen. Ukiita Mungu unaweza mambo yote, atatokea kuweza mambo yote. Amen. Narudia tena, unachomuita Mungu atatokea kwa hicho unachomuitia. Amen. You don't have to cry, you don't have to tell him anything. You just have to call him by who he is. Hallelujah. Hizi ukimuita Stella atatokea Stella na tabia zake. Ukimuita Jehovah atatokea Jehovah na tabia zake. Amen. He is God who can never fail. Amen. Atatokea kwenye jambo lako and he will never fail. Amen. I'm here to encourage you tonight in the name of Jesus. Amen. We are worshiping God who can do all things. Amen. Maadui zetu wana miungu. But we are so sure from the little knowledge we have. Kwa ufahamu mdogo tu yonao, tumemuona Mungu anayegawanya bahari ya Shamu. Hatujamuona mwingine kama wewe. Hatujamuona mwingine kama wewe. Sisi tuweza tusiona bahari ya Shamu, lakini Bwana viko vinavyotuzuia, gawanya usiku huu leo. Ipatikane njia pasipo na njia. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno hayo ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka, najua maneno hayo yamekubariki, ni kwa 0762153539. Lakini pia unaweza uka to reach out kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp. Na Mungu atakubariki sana.